Karibu kwenye safu ya KTN leo michezo. Steven Waruru, mshambulizi wa klabu ya Ulinzi Stars, ametoa tuzo la mwezi wa Aprili. Waruru aliye na umri wa miaka 26 alikuwa nguzo muhimu kwa wanajeshi hao, huku akiwasaidia kulaza Mathare United mabao 5-1, huku akipachika mabao 2 katika mchuano huo. Aidha, katika tuzo hizo aliwapiku wachezaji kama vile kipa wa Post Rangers Patrick Matasi na mchezaji wa pili kutoka Ulinzi kutoa tuzo hii baada ya John Makwata msimu